kijani kibichi. Huku ni salama kabisa, tupo hapa Rehema Conference, mageuzi ya kijani kibichi Tanzania yanaanza hapa mkoani Mbeya kwa siku hapa ya leo. Kama tulivyokuwa tumemwaahidi msikizaji kwamba kitu chote kitakachokuwa kiendelea hapa tutamjuza. Unanipata vizuri Liz? Okay, semina ndio inakwenda kuanza hivi sasa hapa ukumbi wa Rehema Conference Kadege. Kwa msikizaji yote ambaye anatupata popote pale alipo kupitia Rock FM Radio, ajivute kwa haraka sana. Na moja kwa moja ninavyozungumza, nipo na mkurugenzi wa kijani kibichi Tanzania, namzungumzia Adam Ngamange. Moja kwa moja aweze kuelezea mpango unaenda vipi na utaratibu utakuwa vipi wa hapa ndani ya Rehema Conference katika kijani kibichi leo. Karibu kiongozi. Yes, nashukuru kupata nafasi. Naitwa Adam Ngamange, niko ndani ya Rock FM nikirokisha watombea. Kama tulivyokuwa tumeahidi awali kwamba tarehe 9 ndio imeshawadia na mambo ndio yashaanza sasa hivi hapa, na msuri mgeni rasmi kuingia katika ukumbi na wataalamu mbalimbali washawasili kutoka Dar es Salaam, wataalamu wa mbegu ya muogo, wataalamu wa uyoga, wataalamu wa strawberry, wataalamu wa sungura, wataalamu wa mende wako hapa. Kwa hiyo tunawaahidi kwamba leo ndio leo mkuu wa mkoa, kwa mimi mkuu wa wilaya, kwa niaba ya mkuu wa mkoa, atakuwa ndani ya mjengo leo akihamasisha watu wa Mbeya wafanye mageuzi ya kijani. Mageuzi ya kijani yanaanza hapa leo. Kwa hiyo nakaribisha sana, hajachelewa. Bado tuna nafasi ya leo, tuna nafasi ya kesho, nafasi ya kesho na kishukuru pia. Kwa hiyo karibuni sana. Okay, kwa yule ambaye amechelewa baada hajafika, unamwambia nini? In fact ni kwamba katika maisha kila kitu kina wakati wake. Huu ni wakati sahihi, hakuna aliyochelewa, bado nafasi ipo. Na leo tunaanza rasmi saa 4 ambako tushakaribia sasa hivi hapa. Kwa hiyo bado nafasi ipo kwa leo na kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo bado wataalamu wapo na kesho itakuwa rasmi mafunzo rasmi, mafunzo mwenyewe atakayepo. Leo tunachofanya ni kuwafungua, kuonyesha dhana nzima ya kijani na maana gani. Kwa hiyo wadau wawepo leo, leo nafasi bado ipo na kesho nafasi ipo bado. Okay, huyo ni mkurugenzi wa kijani kibichi Tanzania, anazungumzia Adam Ngamange, ambaye anaweza kuzungumza yale atakayoendelea hapa ndani ya ukumbi wa Rehema Conference. Moja kwa moja unasikiliza Rock FM Radio. Mimi ni Serika Mgode.